For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE. We the best. Wakikufata nitetee, niwe wako ubavuni, wako rohoni. Hello, mambo vipi watu wangu, this is Jim Presenter Kenya once again. Bana, karibu tu sana kwa YouTube channel, lakini kwanza kabisa make sure tu umeweza kusubscribe kwa Jim Presenter KE. Like, comment, share, itakuwa nzuri tena zaidi. So bana, kuna hiki kibao ambacho kinafanya vizuri tena zaidi pale kwenye Instagram, pale kwenye TikTok, pale kwenye nini YouTube bana, yani kibao fresh tena zaidi. Anakuambia tu ni Ziggy value ama Ziggy value, Z-I-D-D-Y alafu value ya V-A-L-U-E. Bana, kibao fresh kinaitwa tu basi hiyo ndio jina la ngoma pa, yani akikwambia tu kumbuka kwamba Azidi Value ni msanii tu ambaye anafanya vizuri sana, anafanya refreshing ngoma zako, zake ziko fresh tena zaidi pale kwenye mitandao tu za kijamii, haswa pale kwenye YouTube. Yani ngoma zake zinagusia gusia tu mapenzi. Sasa hivi kuna hiki akikwambia tu ambacho kinatazamiwa tu vizuri tena zaidi, na anytime bana unaweza kuenjoy tu kizamia tu, haswa hata pale kwenye TikTok yake bana utakuwa unapata niche kibao kizuri tena zaidi. Lakini fanya hivi, make sure tu umeza ku subscribe kwa Jim Presenter KE. E bana, ndio vitu vikali kama hivi kitokea tu bana, tunakujuza, tunaku update. Until next time, bye bye.